Tadi kan kita tu pun kena mutu tiga cuci ni. Mheshimiwa Serem, mjumbe wa hapa Aldai na familia yako, waheshimiwa wale wengine wote, kanisa letu la Catholic hapa Aldai, ndugu viongozi, pamoja na wananchi, pamoja na Wakristo wa sehemu hii, hamjambo. Hamge. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Asanteni sana. Mimi pia naungana na viongozi na watu wote wa sehemu hii kutoa rambirambi zangu za familia yangu na marafiki wengi wa familia hii kupitia kwa mjumbe wenu kwa kumpoteza mama Helena, mama wetu. Poleni sana. Kwa sababu leo tumekuja hapa katika safari hii ya mwisho ya mama wetu ili tuungane sisi wote kumsindikiza mama wetu Helena, tukitambua kazi kubwa aliyofanya katika sehemu hii, kazi ya ukulima, biashara na kulea familia ambayo ni msingi wa jamii na taifa. Sisi tumebarikiwa, tumepata kupitia kwa mama Helena, tumepata kiongozi na tumepata marafiki. Mimi ni rafiki wa Cornelis Rem na watu wengi waliofika hapa leo wamefika hapa kwa sababu mama huyu, mama Helena, alitupatia rafiki, akatupatia kiongozi, akatupatia mmoja wa watu wa sehemu hii. Na mimi nataka niseme tunamshukuru Mungu sana kwa maisha ya mama Helena. Hata ingawaje ametuondokea, leo tuko na shukrani na tuko na furaha kubwa kwamba ametuacha na familia na marafiki na viongozi. Asanteni sana. Mimi ningependa pia washukuru watu wa Nandi, hata ingawaje kidogo mko na makosa, kwa sababu nyinyi mmesikia vile serikali imesema kuhusu mkutano ya watu. Tumesikia watu ni 15, lakini mmejaribu kuhesabu hao watu, sijui inahesabiwa namna gani ndio wafike 15. Lakini mimi nataka niwaombe, hata ingawaje tumekuja wengi, nataka niombe kila mtu avae mask mahali alipo, ndio kwa heshima ya mama huyu tuweze kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu haweki maisha yake hatarini kwa vile tunavyokaa. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii changamoto ya corona ni changamoto real. This pandemic is real. Let us not take chances. Kila mmoja wetu kufuatia taratibu tulizotangaza kama serikali, kuosha mikono, kuweka usafi, kuweka social distance, kuweka physical distance, kuvaa mask, na wauliza kila mmoja wetu tujue ya kwamba matatizo yatakapofika ya ugonjwa huu,
sio chief, sio askari, sio serikali, ni watu binafsi watapata matatizo haya. So kwa hivyo nawauliza tuwe ni watu tunajitahadhari kwa changamoto hii ya corona. Hata na hivyo, mimi nawapongeza kwa sababu ya umoja wenu. Mheshimiwa Corneli, kiongozi wa sehemu hii, tumeshirikiana na yeye vile tunashirikiana na viongozi wale wengine wa hapa kaunti ya Nandi na sehemu zingine za Kenya. Mara nyingi amekuja ofisini kufuatilia mambo yenu ya maendeleo. Tulizungumza wakati nilikuja hapa mambo ya Aldai Girls. Mimi nimefurahi leo nimeshuka pale, nimeona hiyo jengo ya dining hall inaendelea. Alikuja akaniuliza mambo ya shule hii, mahali mama nasikia alisomea. Tukaweka milioni 4.5 kwa hii shule kujenga madarasa pale kando na mambo mengine mengi. Wakati nilikuwa hapa niliwaambia kuhusu barabara kutoka Koyo pale kuteremuka mpaka Seremi. Tulikuwa na contractor lakini kulikuwa na matatizo, wengine walienda kotini, lakini sasa tumepata contractor mpya na atafika hivi karibuni ili sehemu ya hiyo barabara itengenezwe vizuri, ile potholes na matatizo imepatikana kwa sasa tuweze kuondoa. Vile vile umesikia kwamba tayari tulikuwa tumepanga barabara hii mulituuliza kutoka Enego pale kuja Jepkong'ony, kuja hapa Aptumo, Masombori hii, kuteremka hapa chini mpaka iende somewhere kule Nandi Hills. Hiyo barabara vile vile tumekamilisha survey, tumekamilisha procurement. Corona hii kidogo ilituletea matatizo na pesa, tukasema pesa zile tulizo nazo tuweze kukamilisha barabara kwanza tulizoanzisha, kwa sababu ushuru ambao tunakusanya imeenda chini. Kwanza tuelekeze pesa zote kwa zile barabara zimeanza, lakini hata na hii yenu tutatengeneza, mvumilie tu kidogo. Najua vile vile ya kwamba tuko na mambo ya compensation. Mara nyingi napata katika simu yangu watu wananiandikia mambo ya compensation ya Gipsiga mpaka Shamakoho pande ile, mambo ya hii barabara. Nimekubaliana na mjumbe wenu, tulikuwa tumetoa pesa ya compensation ikawa ni kidogo, mkasema mnataka valuation mpya, na tutafanya hiyo valuation mpya alafu tuone ile tunaweza kukamilisha sehemu hiyo ya compensation, na mjumbe wenu atafuatilia na tutahakikisha kwamba kama serikali tunatatua tatizo hiyo. Tuko na miradi mengine mengi ya maendeleo ya hapa Nandi, sitaki kusema leo. Tuko na project ya ADB ya Nandi Hills hapa ya maji. Tuko na miradi mengine mengi ambayo tunafanya hapa. Tumepata tukikwazo kidogo kwa sababu ya changamoto hii tulio nayo, lakini mipango yetu na malengo yetu na azma yetu iko imara katika kusukuma mambo ya maendeleo mbele. Nitakuja hivi karibuni baada ya kupungua kwa hii changamoto, kwa yale mambo kama na amesema ya ICU facility ya Nandi hapa. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga na county government wameweka pesa, wamejenga, wamekamilisha hospitali pale Cheterwai, hospitali ya hapa Nandi Hills. Yakikamilika tutakuwa hapa hivi karibuni kuzianzisha na kuangalia ni vipi tunaweza kushughulikia mahitaji ya watu wa kaunti ya Nandi vile tunafanya katika sehemu zingine za Kenya. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo na mambo yale mengine mengi. Mwadhari kitio mutio ngi gabna ndini mutia rafserem
ak family ne ngum ak piga ma sombor ak piga paptumo ak ni tugu lalday mu jame sing eng mama Elena ne o gondoy ta taguma ci golle pani kemi tugul mi je tugu mi ga bu jabege ni je o wait still ni je o lan o ba ne ge bendi pamoja tugul o nguno wa wai wi sa seret ko kamale ki gogone ko goini chorono agone tu pyo sik ko gogone mashimi wa na gorani ile jini gonko ago ma mashimi wa ara serem gole ki pe tur ni ki sa me gura en gani ta gnyo ko gitu na wa je subere gole ay man sine lakini mama ko mie Suberet ni kita kau cik kau ibu ni jisuk ribe ngan ni anu baru Yusuf mangen ni kosan kuat tu ni. Kau naik gear kat TV kalau puling kau manjo bannya Suberet kau in Suberet kau ibu cikkan ni tein kau naik jisuk ribe ngan ni anu semua kosan kuat naik tu mula. Amu Yusuf kata mama kau nato macam jenis kau dah mama kau salah ke puling kau gaya ni kalau apa. Mengabdi wajib untuk beli, wajib supaya ragengnya, beli manusia mana, alia, puno makosa. Arise, mutio, aku main babu new MCA, nama guruani, alegap kanisa. Kalau mikanis ayu, nama katulugi, mikanis ayu, nama AIST, aku miage. Nile abso, nama gule gule nengyu. Kole matinya ngejero, matinya ne. Kuga aku cakap mana, orang kengnya kole join picu, utong kau bagan ni tak, arah agilo, kau pas tak gaya, sata gak. Kalau dia mungkin mahu kau guna jauh tu pas tak gaya, kalau ngejero, kau pas tak gaya juga ni. Cepat arah agilo, anan, kau maya pelan, nontonnya anu kita iya nu. Eh, orang yang orang legal esok itu kita dilihatin, kocor, orang Maya ni pun kugui, macam yang mesti awak nak mak mahu saya soi kujori, macam tu. So, orang tu sata kacau, tapi orang tu jaga wasta gay, ni kita aritin, ni kita aritin, ni jero, ko atas kitiyo, atas parak yo. Kami sulit, so agak awas ini. Jika Arab ini Arab serem, suku tu jak babu ni, kongkong aji 1 million, suku ngeting, kau pergi jail buku bawa semua kau tesel juga pasal tak? Alah, ada nama kaya nu? Asal, mana tak? Asal anda ini, kau tinggal, tak pernah ni lagi. Ingat agaknya kelas,